juzi yani kama sio watu kuwa makini ule mtaa mzima habari jamani samahani naomba niongelee katika maongezi dunia imechafuka kuingilia nani sio kuingilia hivyo mnavyofikiria nyinyi yani kuingia katikati ya maongezi yenu kuna jambo nataka niwape muhimu unajua hii dunia inapoelekea ni kubaya kwa maana ukiingia ndani zaidi kwenye maandiko yanasema tazama enzi za Nuhu sawa maagizo yalitoka kila mnyama wili wawili watengeneze safina Nuhu mwenyewe alishangaa sasa hapo sio Nuhu tu hata mimi ningeshangaa yani wanyama watengeneze safina hapo kwenye wanyama kutengeneza safina basi mtumishi huu unapitia vizuri maandiko Nuhu ndo aliyetengeneza safina wanyama wili wawili wakawa wanaingi wanaingia ni kweli na ile ni baada ya Mungu kuagiza Nuhu afanye hivyo hebu sikiliza sawa tarehe 13 mpaka tarehe 15 sauti zetu film festival sawa pale kutakuwa na tamasha ambalo kutakuwa na watu waandaji wa film sawa kutoka Kenya kutoka South Africa Tanzania yetu hapa na lengo kubwa ni burudani lakini na film zaidi tunajifunza mengi madirector kibao watakuwepo inaitwaje hiyo mnayohitaji inaitwa sauti zetu film festival inafanyika Little Theater Little Theater burudani na filamu kwa sana. Ushanielewa? Sawa. Kwa hiyo jitahidi usikose. Njoo hata upumzishe akili kidogo. Basi mgenipa sadaka ili siku hiyo niweze kuwahi mkanikuta. Sasa una 2000 hapo tukupe buku. Naam. Una 2000 tukupe buku. Naam. Wewe unataka sadaka? Ili siku hiyo nifike hapo mapema. Sawa. Una 2000 tukupe buku. Naam. Tukutane Little Theater tarehe 13 mpaka tarehe 15. Bariki. Umekucha. Umekucha.